Nimeweka vijana na nikachagua watu, juzi tumekuwa Tulip, Royal Tulip, na viongozi wote wa vijana Kenya mzima. Wakajaza zile pengo zenye zilikuwa. Na mimi nasimama tafadhali, kwa sababu huyu ndiye alipewa uwezo wa kuwa deputy youth leader na atoka Garissa. Na mimi vile napatia vijana kazi, I'm also mentoring, because mimi sitaki vacuum. Nikiondoka, sasa yeye lazima anajaza pengo, ama namna gani? Ama mnataka mimi nibaki hapa? Si lazima nisonge mbele. Nilianza kama youth leader Nairobi, nikasonga national youth leader. Sasa hii wakati imefika, sasa lazima nisonge mbele nisaidie mzee pale juu. Sasa ama namna gani? Wangapi wanasema hivyo? Kwa hivyo, Your Excellency, the youth league is balanced. Zote, kabila zote wako hapo at the national level. Tutaita election board, tufanye harmonization, tuone maneno vile itakuwa. Your Excellency, sisi kama vijana Kenya mzima, tunakushukuru kwa sababu wewe mwenyewe ulisema utapatia vijana nafasi. Na hii chama itakuwa ya vijana. Na wakati umechagua Secretary General kijana ambaye anatoka Central, vijana wote wanakushukuru kwa sababu you meant your word and you are a man of his word. Kenya mzima we are 75% of the population. Na wakati huu tutaweka vijana pamoja under the United Generation. Sisi wengi wetu tulikuwa pale Orange House, tukakula machungwa, ikatupea tonsils. Tukaachana nayo. Mimi nashangaa siku hizi tena imeletwa wheelbarrow. Sisi hatuna mgongo ya kusukuma wheelbarrow. Ama namna gani? Sisi ni watu wa amani, sisi ni wale, ukiona logo yetu ni msabibu. Hata Yesu alikuwa nakula msabibu na wanafunzi wake, si ni kweli? Yesu alikuwa mtu ambaye ana maneno mingi. Na hiyo ndio sababu msalia, sisi kama vijana tutamsukuma na atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sitaki kuongea mengi, Your Excellency, vile tunasema pesa mfukoni. Sisi tunasema wakati huu pesa lazima kuwa kwa mfuko ya vijana. Ama namna gani? Your Excellency, I also wanted to report as I finish. Jana tulikuwa na hapa na elections. Mimi kazi yangu ilikuwa ku provide security kwa hii chama, na vijana wengi wetu walibehave. Kazi yetu ilikuwa kuhakikisha kwamba tuko na kijana kwa kiti. Ama namna gani? Si kijana amekuwa kwa kiti kama chairman. Your Excellency, unaenda kutembea Nairobi. Your Excellency, vaa gambuti, kwa sababu wewe na Secretary General kijana wetu tutaingia Madhare, tutaingia Kibra, tutaingia Lang'ata, kila mahali, kwa sababu tunataka MCS, MPs na governors wa Nairobi County. Si ni kweli? Kama ni mbaya ni ma Nairobi tunachukua. Santeni, Mungu awabariki.